Sikwendi kwanza, hakuna kuenda kwanza. Simama kwanza niambie. Wacha kuwa mtu. Hapana, hapana niambie. Mimi si kisirani. Mimi mbona unanitusi? Simama uniambie. Mbona unanitusi? Niambie ama nikutanie saa hii saa hii. Hi guys, welcome back to Senior Dave, the YouTube content creator and the prank master. It's another day, another time God has given us to perform another gold digger prank. Motorbike kwanza. Mliona ya last time video nilifanyiwa. Anyway, guys, sijatoka huku Muranga, bado niko Muranga. Sasa hivi nimejiset place inaitwa Keno. Niko kwa estate moja hapa Ocha kiasi kiasi dan dan. I want to go dig this girls from Ocha to one itakuaje. So guys, kama kawa sijaacha dola zangu. Motorbike yangu na jo mmezoea. So this is the Doras. I want to go dig how mademo hii mta. Tuone kama wanapenda pesa, ama wanapenda dudhi. Hapo ndo tutajua. Tujue kama huku na go digger. Make sure guys you subscribe, like, share and comment. Let's see how it goes. Hey. By the way, ebu acha nitoe hii jacket. Nisikae mtu wa dudhi first. Ndio huyu demo akikuja hivi. Maybe atadhani ni jamaa wa hii mta. So guys, make sure you subscribe, like, share and comment. Na hii jua nayo imewaka aje hii mta. Paka kuna buzi huko. Kuna buzi by the way, kuna mta. So guys, let's see how it goes. Mademu wamekauka watumu iduka. Hapa kuna mrebo naona guys. Let's see how it goes. Wow. So guys, I don't know by gearbox. Tuone itakuwaje. Sizi ukwaje? Yes, how are you? Yeah, this is. I'm there for you. Please. Ndiko naenda kwa mama Joki nimefika hapa. Nikashindwa ni wapi. Sasa mimi nakuuliza. Mimi ndio nimeona kwa hii barabara unaweza niuliza kwa mama Joki ni wapi. Sisi siko na ubaya ni vile. Vile nimekuja hapa hivi so. Oh, watu wote wanapita hii barabara. Mimi ndio nimeona unaweza niuliza kwa mama Joki. I'm sorry then. Kijana acha ujinga. Usiniulize tena. Please. Sisi. What's your name first? Sina kuambia, usiniulize maswali mimi. Mimi sitaki maswali. Kuuliza sio ujinga. Ni vile tu ningetaka unielezee. Ndio at least nisipote. Najua pia mimi naweza enda kwa wenyewe niambie naiba kuku. Mimi sijui kwa mama Njoki na usiniulize hiyo maswali tena kijana. So pieces. Sawa. Aya. Pole pole pole. Yadi. Poa sana. Ah, thank you, thank you. Ah, nimekumbuka kwa mama Joki by the way. Kwa mama Joki? Eh, nimekumbuka ni wapi naweza kupeleka. Sai. Eh. Ni wapi? Nitarie boda tena nikikuonyesha. Na si madamu ameniambia ujui. Ah ah, nimekumbuka siku anakumbuka ni wapi lakini nimekumbuka. Nimekumbuka ni wapi? Eh. That's nice. Kwanza tuchiri hapa kiasi ama uko na haraka? Sina haraka, sina haraka by the way. What's your name? Mimi naitwa Anne. Naitwa Anne. Na mimi naitwa Dave. Ah. Hii mtaa nimekuja hii naona buzi ndizo mingi huku. So nilikuwa naenda kwa mama Joki. Ndio maana hata nimekusimamisha pale nijue kama unajua. Unajua place yenyewe? Place yenyewe naweza kupeleka nimejua. Na ulikuwa unaenda wapi wewe? Mimi. Eh. Mimi nilikuwa naenda tu hivyo hivyo niende nisalimie Jesus ndio nirudi. Oh, oh. Eh. Kwa hiyo Jesus ni hapa. Na kwa nini ni hapa? Kwa tu ni hapa hivi. Oh, ni hapa. Eh. Okay. Eh, hiyo mko na place poa sana hii mta. Imeni nice. Inakubamba? Eh. Ni kuzuri by the way. Na hii boda ni yako? Hii boda. Hii boda ni yangu. Mbona umeuliza? Si kuuliza tu. Kwa nini sikai kuwa na boda? Ah, unakaa lakini si kuuliza ama ni yako? Oh, boda ni yangu hii. Ni vile sana nilikuwa nimekuja nimeleta kapasero hapa kwa nani? Naishi huko Utawala. So nilikuwa nimeleta kapasero hapa. Ndio sana nikaambia nikifika hapa nitaulizia kwa mama Joki. Ndio maana nimekusimamisha nijue kama unajua kwa mama. Naishi Utawala tao? Eh, mimi naishi tao. Sasa mimi nimekwambia hivi, unibebe tena nikupeleke kwa mama Joki. Madam maybe na kama tutaona huko alafu nianze kuchapwa. Hapana, huwezi chapa na mtu. Eh. Twende tu. So tunaweza enda hivyo. Eh. You are not married, eh? No. Hapana. So you are single. Yeah, I'm single. Hata mimi
vile nimekuona hata si kama majoki nilikuwa naenda ni vile tu wewe nimekuona ikabidi tu nimekusimamiza juu mimi ni nice. Wow, kai nimekunasi kabisa. Aje. Yeah. Si vile tu hata hata mimi nimekunasi kabisa. Unaona nimerudi? Okay. Madam, ni kama unataka kunidiga, si ndio? Aje sasa? Mimi vile nimekuona ni kama hatuwezi enda na wewe. Hapana, hebu niambie. Nimeshidwa. Kwani wewe ni wa roho baya? Juu on the first nimekuuliza kama unajua kwa mama Joki ukaniambia. Uniambiaje? Uniambia haujui. Then after kuona wa bike na umefanya vizuri kuniokotea pesa lakini after kuona bike ndio sasa ukarudi. So you are a good digger, si ndio? Hapana, mimi si hiyo ni kusema nini kijana? Hebu niambie hiyo ni kusema nini juu unanitusi? Niambie tu ukweli, niambie hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema umenipenda juu unaona. Hapana, hapana. Mbona unaniita hiyo bro digger? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hebu niambie hiyo ni nini kijana? Ama nikuitanie huku kwetu? Hapana, usiniitanie madam. Hapana, niambie hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Yaani ni kama hebu fanya aje? Hebu enda kwenye huko unaenda. Siwezi enda kama hujaniambia hiyo ni nini? Niambie ama nikuitanie. Usikue wa kisirani. Hapana juu, hebu niambie hiyo gold digger ni nini? Hapana, niambie, niambie ama nikuitanie. Hiyo gold digger ni ya nini? Ama niseme ni wewe unaiba kuku kwetu? Mimi si. Hapana, niambie basi, niambie hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema umenipenda juu umeona pesa. Hapana, mimi sijakupenda kwa pesa yako. Wewe unataka kunitusi. Hapana, uende kwanza. Hakuna kuenda kwanza. Simama kwanza niambie. Madam, acha kuwa mtu. Hapana, hapana, niambie mimi si kisirani. Mimi mbona unanitusi? Simama uniambie, mbona unanitusi? Niambie ama nikuitanie. Sasa sasa unanitania kwa nini? Hapana, usiende juu unaenda kwa nini? Usiende wote tuende usiende. Mbona unanita gold digger? Hiyo ni nini? Hapana, mimi si kisirani na usinitusi mimi. Hiyo gold digger ni nini? Hiyo ni nini? Niambie ni nini? Unanita nini? Hiyo ni nini unataka kuniambia? Niambie ama nipige nduru mimi nitakuitania. Mimi nitakuitania. Nitapiga nduru, nipige nduru. Mimi naweza kupigia nduru huku ama nikuitanie. Madam, niwaite. Unataka niwaite? Kwa nini umeniita gold digger? Unanitusi kwa nini? Mimi nanitusi kwa nini? Umenipenda juu umeona budi. Hapana, hapana. Budi ni nini? Budi ni nini?